Swala nafikiri juzi mmelizungumzia hili. Kwa nini Mtume Muhammad SAW aonane sana Nabii Allah Musa kuliko mitume wengine? Mwanzo ile safari ya Isra, alipita mwanzo kwenye kaburi ya Nabii Allah Musa, akasema lao ningekuwekwa huko ningewaonesha inda al-kathib al-ahmar. Alipita asema nilimpitia, marartu laylata usri ya bibi Musa wa huwa qa'imun ala qabrihi yusalli. Alimpitia Nabii Allah Musa, kisha akapita katika Turi Sina. Kwa nini iwe Musa kutuonesha fungamano letu na Mayahudi, tuwe very alert na wao, ni kuwa umma hunu na fungamano lao na Mayahudi litakuwa very very close, na ndio watu watakao kusumbua sana Waislamu. Bas, hakuna lingine. Ndio kwa saa zote Musa, Musa watu wake kina nani? Ndio hao walioko walolepua watu juzi, walonyanyasa watu juzi. Waislamu walikuwa na Baitul Maqdis na ile Falastini yote wameishika, waliheshimu Wakristo, waliheshimu Mayahudi, waliheshimu dini zote. Wao kushika hawataki kutambua dini yoyote. Na yahitajia kila Muislamu amfundishe mtoto wake uovu wa Mayahudi kwa umma kama hunu, na kuwa hakuna adui mbaya katika umma kama hunu kama hawaswaya haina. Wanaitaje? Zionist. Hawa mazionist ndo watu wabaya kwa Waislamu, na tunatakiwa tuwatie itikadi watoto wetu kuanzia leo. Hawa ndio watu ambao kwamba hawana khuluka, hawana tabia nzuri, hawaheshimu dini, hawaheshimu na zile muassasati dinia. Na ilikuja kuanzia kwenye kiswa cha Isra na Miraji. Lakini sisi tukatuko aina neno ni waletu. La tufsidunna fil ardi marratain. Lakini hii sisi Waislamu tusibabaike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaelezea kwamba itafika wakati wao wenyewe watajikusanya sehemu moja. Muone hawa Mayahudi, haya yote wafanyayo, wataka kuitukua ile Falastina, ni kutaka kutimiliza waadi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anena itafikia wakati wote hawa watakuwa mahala pamoja. Ule mji ukishakuwa ni wao, itakuwa kazi rahisi kwa Waislamu kwenda kuwafanya nini? Kuwamaliza. Itafika. Hili angalia, labda we Qur'ani ni Qur'ani unena urongo, na mimi ukitaka we angalia klipu zangu, nimezungumzia karibu ya 4 uovu wa Mayahudi katika Qur'ani. Nimeeleza vizuri na namna gani watakuja malizwa, namna gani watajikusanya, namna gani mwanzo Mungu aliwaweka kando wakakimbia kusudi. Wajua Mayahudi waliosoma Qur'ani hawakubaliani kwamba tuwe kitu kimoja, yani wale waje waishi mahala. Wajua hatari yetu ni kuishi pamoja. Lakini kuna wale wengine Mwenyezi Mungu tayari amewapoteza, ndio hawataki, watakuwa toa Falastina ili wawe pamoja. Lakini wakiwa pamoja, mimi nawaambia leo hapa, mutaona cha mtemakuni kitakachowapata. Hakuna la mahala. Muhimu mimi na wewe, vipi sisi sunna za Kiyahudi katika nafsi zetu, sunna za Kiyahudi katika matendo yetu, sunna za Kiyahudi katika mazungumzo yetu. Sio kwa wewe wa kwenye swala tu wasema Mungu alani Mayahudi, wamelaniwa kitambo, lakini tusiye tukalaniwa mimi na wewe kwa kuwafuata Mayahudi. Yeye umekuwa wewe, mimi na wewe hatuna kitu tupendacho kama mipira. Ni programu zao zile. Ni programu zao, wajua ni programu zao. Ni Waislamu wangapi huadhiniwa na yeye uko kwenye mipira akasema funga mpira tuenda kwa Mungu, akasema wakati huko utawai itamalizika kabla alasiri haijatoka. La, malizike nini we? Wasikiliza tafsiri ya Qur'ani? Ha, humwangalia Muyahudi. La haula wala quwwata illa billah. Ule Muyahudi alimwambia, aliulizwa na Ahmad Didat, Sheikh la Kiyahudi. Ahmad Didat nafikiri wengi sisi tutamuyua. Aliwaambia, nyinyi Mayahudi,
Si kwenye vitabu venu vimeandikwa kwamba hii Baitul Muqaddas si yenu ya Waislamu na wenyewe Waislamu watakuja kuishika, akasema ndio ni kweli. Kwa nini? Akasema lakini maliza sentence, ni lini Waislamu wataishika Baitul Muqaddas? Ahmad Didatika hana budi lazima imalize. Haya yasemaje? Asema itakapokuwa alfajiri yao kama juma yao. Siku alfajiri misikitini kutakuwa kumeyawa kama swala ya Ijumaa tena ya juma la mwisho la Ramadhani. Mwema mimizi unambia, ah, mashallah, msikiti Musa paka ndiani. Kambia, hawa huwa wapi malanti? Lau wallahi kila alfajiri watu wakita kupita hapa, hakuonekani ndiani kumechona kweli kweli. Muyahudi ya mwenye atamwambia Muislamu, ndo, shika msikiti wenu, basi. Lakini yeo, iyo swala ya Ijumaa huya wa wakati wa katkamati swala Allahu akbar, lakini ukia khutuba ya kwanza kwa upee msikitini, khutuba ya pili kwa upee, haswa na siku ingine watu wakiwa khatibu siye huko, maana kuna misikiti mingine makhatibu siwa hata hawakuvutii kwenda kuswali. Subhanallah. Sasa hiyo juma yenyewe haiyai. Kwa hiyo maana ya kuwa Nabii Allah Musa hana sura lakini ametaya sana kwa sababu kaumu wake mvakorofi sana. Na tutanabahishwe sisi umati wetu. Ametaja huku. Manake kila ukienda kwenye sura lazima utakuta ima kisa cha Musa au cha Mayahudi. Nini? Wasitoke kwenye nini? Kwenye mind yako. Saa zote keep on your mind. Sangine ukuingia nacho. Tuko? Ndiyo lengo ikaekwa alaka ya Nabi Allahi Musa na mtume wetu. Kwa sababu alaka ya umma wake na umma hunu. Mtume aliwayua hawa ni umma. Umma wakorofi wana. Ema Yahudi ni wakorofi. Salala. Subhanallah. Alena mtume rahimu Allahu Musa wali muudhi mpaka wakamwambia Musa na mshipa. Wefikiria nyinyi haanda kuvuka baharini nguo mai umwambia arina Allaha jaharata ijalana ilahan kama lahum, na sisi tutaka Mungu kama wao wana Mungu wao, si wao wana Mungu wa mwabudu na sisi tutaka. Mara idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qaida. Sisi tuli hapa, nyinyi nendeni mkapigane, mkishamaliza mtakuja kutupa ripoti, tutakuja twing. Watu hawa namna gani? Subhanallah. Tukaja tukatahadharishwa na sisi tena tukaambiwa mkiwa hamtotahadhari nao mtawafuata, hata mmoja wao akilala na mamake na nyinyi mtataka. Subhanallah. Na wao mahodari hawakwambii ritadi lakini webakia hoko hoko sura tu, lakini moyo wako tupe sisi. Na wakanunua mpaka ziongozi wetu wengine, watu wakazungumza ukaona na ghera na Waislamu na upekeshwa na wao. Nasallallahu alaihi wasallam wa taala afi. Mwenyezi Mungu atatuepusha shari lao.